Eh, babla, yule mzungu aloyotua au ameleta vifaa vya sensa? Haiwezekani bwana, mchezaji nusu saa nzima hajagusa mpira. Hata ukimsajilia Shibu Ibwe na Jimanala watagusa mpira. Pale tumepigwa bwana, bora mumsajili tu Manzoki. Si tunakufa na pressure mtaani huko, tukai kwa laa, kila tunapopita ni utopolo. Jezi zetu sasa hivi tunatembea nazo kwenye mabegi. Ah, sio kama hivyo bwana, pesa nyewe mmeenda kuchezea vikoba.